tumekuwa na changamoto. Mumeona mwezi moja uliopita, kutoka karibu tarehe 23 mwezi uliopita, inji ni yumba yumba. Hata kule bungeni tukavamiwa na vijana, wakaingiwa na wananchi, wakakuja mpaka bunge, wakafanya uharibifu. Lakini sasa tunaona the phoenix rising out of the ashes. Inji sasa iko katika trajectory of healing. Ndio tunashukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM kukubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals, kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya, kukubali ya kwamba in this country, in the government, there is room for everybody. Ndiyo sasa wameleta watu pamoja, na sisi tunashukuru kwa sababu this is the only way we can heal our country. Na naomba tuombe kabisa Mwenyezi Mungu atusaidie wale wakorofi ambao hawataki umoja wa nchi, wale mahasidi ambao hawataki kuona Wakenya wakiungana waweze kubadilika ili wa join hii msafara ya kuunganisha nchi. Nige tumependa sana vile tumeona rais akikaribishwa kule Mombasa na akina Joho, hata mama Aisha Juma ambaye hakuhesabika katika baraza mpya la mawaziri amekuwa hapo mstari wa mbele akisema mimi sijaitwa kurudi katika baraza la mawaziri, lakini na furaha nilipewa nafasi ya kufanya hiyo kazi na nataka kuona inji imeungana inaenda mbele. It can't be any better than that. And we salute you Mama Aisha for that selfless patriotic thinking. Na tunawaomba wengine wote ambao tumepewa nafasi na hii nafasi imepewa watu wengine, tujue ya kwamba it is good that we were there and we can play new roles. Pia kama watu wa region hii, tangu uhuru wa nchi hii, region hii hatujawahi kuwa na kiongozi katika vitengo vya ulinzi kama kile kimepewa Gilbert Masengeli. Yeye sasa ndiye namba mbili katika orodha ya viongozi katika idara ya polisi. Na yeye walihama hapa kwenye tulijenga Nzoia Sugar Company, wako Kitale kule Chalichi. Na ni kijana yenu. So wananchi wa Nzoia, wananchi wa Bungoma, tuna bahati na wananchi wa Western na Kenya mzima. Kwa sababu ukiongea na Waziri Kindiki na wengine, wana heshima kubwa sana na Gilbert Masengeli kama mchapakazi. Na sasa ni wakati wa kuchapakazi. Inji iko na changamoto kubwa. Hao wabunge wamewaambia vile finance bill ilizama. Na ikazama na pesa zaidi ya bilioni 360 na kitu. Hiyo pesa lazima sasa tuanze mbinu za kujimudu, tuone hii pesa itatoka wapi kujaza hii kikapu, tuendelee na maendeleo. Ile tunawaomba tutue na subira, tuwe na upendo, tupendane, tufanye kazi yetu.